Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nawafundisha jinsi ya kupika uyoga mtamu sana. Uyoga una nazi pamoja na karanga. Kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe na kulike video hii. Basi mahitaji yangu, huyo ni uyoga nimenunua, ni uyoga mbichi, nimeosha na kuchambua. Tunajua shape ya uyoga inavyokuwa, kwa hiyo mimi nimeumenya kwenye size ndogo ndogo. Utachukua sufuria lako na utaweka mafuta kidogo kwa sababu nazi na karanga vyote vina mafuta. Baada ya hapo utaweka vitunguu, kisha weka vitunguu. Utaacha viive kama sekunde 30. Hakikisha hujaunguza vitunguu vyako. Na baada ya hapo basi nitatia hoho ama pilipili boga. Hakikisha umeweka nyingi kidogo ili uweze kupata harufu, kwa sababu mimi sitatumia viungo vyovyote vya ziada. Baada ya hapo nitaweka karoti moja na nitaanza kukoroga mpaka mboga hizi ziweze kuiva kidogo. Hakikisha pia nazo hujaziunguza. Baada ya hapo ndipo nitapoweka nyanya, na nimetumia nyanya 2 kubwa. Utaendelea kukoroga na utatia chumvi. Na baada ya hapo utakoroga. Chumvi inatusaidia kufanya nyanya zetu ziive kwa haraka. Hakikisha umekoroga mpaka mchanganyiko wako umechanganyika, na ukisha changanyika basi funika na nyanya zako ziweze kuiva. Nyanya zangu zikiiva kama hivyo nitaendelea kukoroga ili zisishike chini. Na baada ya hapo ndipo nitapotia uyoga wangu niliouweka ili uchuje maji. Hakikisha nimetumia uyoga nadhani ni robo, kwa sababu nimenunua supermarket, ila nahisi ni robo. Kwa hiyo utaongeza mahitaji kwa kutokana na wingi wa uyoga uliokuwa nao. Baada ya hapo utachanganya vizuri nyanya pamoja na uyoga, na ukisha changanyika kama hivyo ndipo utapochukua nazi. Mimi nimetumia nazi ya boksi. Kama utatumia tui basi jaribu kutumia tui zito, kwa sababu uyoga tuupiki kwa muda mrefu na hautaki kuwa na mchuzi mwingi. Baada ya hapo nitatia nazi yangu na nitaendelea kukoroga. Hakikisha umechanganya vizuri, na ukisha changanya vizuri utachukua kijiko kimoja cha karanga ama peanut na utaweka. Na sio lazima upike uyoga na karanga na nazi, lakini unaweza chagua kimoja na uyoga wako utakuwa tu mtamu. Mimi napendelea kutumia vyote viwili ili niweze kupata taste nzuri. Baada ya hapo utaacha kama dakika 2 viendelee kuiva, na vikisha kuwa kama hivyo basi utafunika kidogo na maji yapungue. Na baada hapo basi nitatia bamia na utachanganya. Sio lazima, ila mimi napenda kuweka bamia na nyanya chungu ili tu basi kuipa testi mboga yangu. Baada hapo nitafunika kwa dakika 3. Kama mnavyoona mboga yangu iko tayari. Uyoga ni mtamu sana. Uyoga una madini mengi, na kama tunavyojua una B12 kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mboga ambayo ina afya. Kama unavyoona inavutia, unaweza kulia ugali, unaweza kulia wali, ama unaweza kulia kitu chochote.